Karibu tujifunze statistical analysis kwenye Microsoft Excel. Kwenye video iliyotangulia tulijifunza model kwenye Excel inaitwa MAXMIN CRITERION. Hii unajaribu kuangalia ile decision ambayo ina loss ndogo kuliko zote, ndio itakuwa ni optimal decision. Kwa kesi ile tuliona kwamba kufungua kibanda cha matunda kwako kitakuwa ni nafuu sababu tuna loss ndogo. So katika video hii tuangalie equal likelihood. Equal likelihood ni very simple, na just find the average ya kila alternative. Alternative zipo tatu, kuna kufungua saluni, restaurant na kufungua kibanda cha matunda. Kwa hiyo cha kufanya hapa, nitakuja hapa katika of course hii cell equal likelihood, maana yake unatafuta nini? Average. Namna utaandika hiyo alama ya equal sign, kisha utaandika average. Average kutafuta wastani, maana yake utaandika average, kisha utafungua bracket kwa sababu ni bit function. Ndani mwe zinapita argument. Kwa nitaweza control utaishikilia. Nitaenda kwenye division ya kwanza, nitachagua state of nature ya kwanza, state of nature ya pili, state of nature ya tatu. Kisha nitafunga bracket, kisha nitaclick enter. Kisha nitacopy formula kwenda kwenye cell nyingine ambazo ni hizi. Kwa hizi ni average. Kupitia kwenye hizi average unachagua ile ambayo ina maximum payoff. Yaani maximum payoff ni hii hapa 11. 11 inaangukia wapi? 11 inaangukia kwenye restaurant. Kwa naweza nikai highlight tu hii cell, kwa nita select, nitakuja kwenye paint bucket, nitachagua color. Kwamba hii nimesema mimi ndio optimal decision yangu. Na kwenye MAXMIN CRITERION ile tulioiona mara ya kwanza kwenye video iliyotoka, ita just kuselect hii ndio ilikuwa ni optimal decision. Nitakuja kwenye paint bucket, nita click drop down arrow, kisha nitaiwekea rangi. Na kwenye maximization criterion, profit maximization, na nita select, nita just kuipa rangi namna hiyo. Okay. So manake hapa optimal decision kwa kutumia equal likelihood model itakuwa nini? Kwa open restaurant. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe pia dhumuni hapa ni ku maximize profit. Kwenye video inayofuata tutakuja kuangalia realism criterion. Realism criterion.